Baba Natao, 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 Baba Natao. Ni a jioni imetoka China, imetoka China. Ni a jioni, baya jioni, baya jioni. Baba Natao, Baba Natao, Baba Natao. Baba Natao, Baba Natao, Baba Natao, Baba Natao, Baba Natao, Baba Natao. Unang'ara kuliko boss wako, Baba Natao, Baba Natao. Pozana. Kisanga pizi. Ai nitao kwanza tu peke yake. Bana yupi? Acha ni kama kesho. Unataka kuchukua size? Ah, hii kwanza hii. Sawa, nitakuja kesho. Customer,
Mbona uko na madharau hivi? Hii ni material ya 30 bob my friend. Atako. Kwani chini uko ni Dubai? Uko Dubai nilianea na nini? Angalia tu kitu vizuri. Hii ni 30 bob. Pia customer ule anikosea heshima hata yeye. Unachukua mambo mzima ziuza kitioni na unakuta kuniemea kwa 30 bob. Eh? Fanya aje. Eh? Acha nikae na pesa yangu. Sitaki hiyo 30 bob. Hata kuna mtu rau kuvideo za kule ndio 30 bob. Kwenda huko. Siwezi mbeleza maisha tuna pia. Yaani wewe tunatoka 1000 mpaka 30 bob. Kusema ukweli hata wewe una huruma hata wewe. Leta 30 bob leta. Hata nibaki na kobole ya fare. Ongeza kobole hapa hivi. Ha? Ongeza kobole. Siwezi ongeza kobole kwa koti. Sawa, leta basi nikufungie. Nifungie. Customer anataka atukupeleka tu mtu usago kabisa. Siwezi buy koti expensive hivi alafu na ai. Funga kitu bana. Customer anataka tuvana sana shika. Aya sikujama customer. Wewe toka hapa kwenda. Hizi ni maisha gani bana? Yaani nguo naendea Dubai na kuja kuuza 30 bob. Kwani ni kazi gani nafanya? Kwani nimekuja kukusaidia watu? Eh? Mimi ni Red Cross. Nguo 1000 nakataa. Natoka 1000 nauza 30 bob. Kwani kazi gani? Wote ndio usaruni kalima mani kwa mwizi. Sitaendelea kukusaidia watu hapa hivi.